ambapo tunaarifiwa kwamba siku moja baada ya wanachama wa kundi la Oldonyonyokie huko Magadi, kaunti ya Kajiado, kulalamikia njama ya ardhi yao kunyakuliwa na watu ambao sio wanachama wa kundi hilo la malisho, serikali ya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na bodi ya ardhi kaunti hiyo imepiga marufuku shughuli zote kwenye ardhi hiyo hadi tarehe 19 mwezi ujao, wakati ambapo mkutano wa wanachama utaandaliwa. Akitoa tangazo hilo baada ya mkutano na bodi hiyo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku anasema kwamba hatua hiyo itatuliza hofu iliyokuwepo na kutoa nafasi kwa wanachama kuamua njia ya kugawanya ardhi hiyo. Robert Masai anaarifu zaidi. Baada ya lalama chungu nzima kuandama ugavi wa ardhi kwenye kundi la malisho la Oldonyonyokie iliyoko Magadi, Kajiado Magharibi, hatimaye kilio chao kimefikia bodi ya ardhi pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado, ambayo imesimamisha shughuli zote kwenye ardhi hiyo hadi pale wanachama wataandaa mkutano mwezi ujao. Na inatokea kwamba kuna mahali sheria haikufuatiliwa kimakini, na ndiyo naagiza kuwasiliana na ofisi ya adjudication kwamba kinachoendelea sasa hivi isimame mpaka tupate annual general meeting ambayo tumekubaliana itakuwa tarehe 19 mwezi ujao, tarehe ambayo tumepewa na adjudication office, ili tukuje tusemezane shida iko wapi. Kinachoendelea Oldonyonyokie tumeisimamisha hadi hiyo general meeting, wenye ardhi wakuje waseme wameridhika na register yao na wanataka ardhi yao igawanywe ama iende community land. Gavana Lenku kadhalika anasema makampuni mengi yanamezea mate ardhi hiyo kutokana na kugunduliwa kwa madini mbalimbali huko Magadi, akisema serikali yake itaendelea kuwalinda wananchi dhidi ya matapeli. We are also seeing big economic players coming into Oldonyonyokie with the interest of those minerals being found in that place. As a county government, we will make sure that justice prevails, the law is followed, and that the people of Magadi have their way and their say in how they want their land to be administered. Bodi ya ardhi ilikuwa imeandaa mkutano na serikali ya kaunti ya Kajiado kuweka mikakati ya kuzuia ulagai wa ardhi, ambapo waliafikiana kuziba mianya yote inayochangia migogoro ya mara kwa mara ya ardhi hapa Kajiado. Tumesikia kilio ya kina mama wakilia kwamba hawauzishwi katika kuuza kwa ardhi, na kumekuwa na njia ya watu kikuuka sheria ili waweze kufikia lengo yao. Ni lazima tujirudie, tuangalie mahali tumetoka barabarani, tuangalie ni sheria gani haijafuatwa, tuangalie ni ofisa gani hajapata training ili wapate hiyo training, kuhakikisha kwamba mambo ya kaunti na ardhi inafanywa kulingana na sheria ambazo zilizoko, ili kusiruhusu watapeli, wakora na wale wasioelewa kinachoendelea kuharibu mazingira haya. Angalau tangazo hilo limewashusha pumzi wakazi wa Oldonyonyokie, ambao walikuwa na wasiwasi wa kupoteza ardhi yao kwa wageni ambao tayari walikuwa wametengewa maelfu ya ekari. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.